Ja. Kiri kiri. Korogwe finest. Korogwe finest. Mgoshi. Yeah. Kwa mgoshi. Yeah. Au korogwe watoki wa goshi. Yeah. Wanatoka. Wanatoka wa goshi. Yeah. Wapo wa goshi, wapo wa zigua. Wako wengi tu. Aha. Wewe tu yani nategemea na koo gani unawakilisha. Ndio. Bana vipi mwanangu? Tuko vizuri, tuko vizuri, Mungu ni mwema. Kuna double release naziona hapa. Yeah, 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 yo. Double release za Boshoo. Umekuwa una uhaba wa video. Sijui kuna nini kinaendelea. Yeah, of course, kwa sababu nadhani hiyo ndo changamoto yangu kubwa ambayo nakutana nayo. Rappers wengi ambao wako mbele yangu nadhani wanachonezidi sio kutengeneza muziki ni video tu. Na hiyo ni kutokana na budget. Unajua mimi siko na official management, siko na nini. Chote unachoona ninavyopush street nafanya na Dio Studio Load Music nani nani nani. Ni mimi mwenyewe na brothers tu ambao wana support, sio kwamba tuko official kwenye mchongo. Unajua ni mtu tu ambaye ana support kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo najaribu kujikongoja, yani najikuna ninapoweza. Lakini of course kwa hizi project mbili ni kubwa na ilikuwa ni plani lazima tuachie video, lakini sasa kutokana na time ikabidi tutangulize kwanza audio. Then baada ya wiki kama mbili kuanzia sasa tunakuja na chupa kati ya hizo hapo mbili, moja wapo tunaanza na chupa. Then chupa lingine litafuata. Nice. Yeah. Nice. Hii nzuri sana. Kama tutaenda hivyo itakuwa nzuri. Yeah, lakini man, pia naona una vijana ambao wanaimba ila wana platform nzuri sana. Lodi yuko vizuri sana sasa hivi. Dayo pia yuko vizuri sana sasa hivi. Boshoo ni brandi ambayo ilikuwepo kabla yao kwa muda. Nataka nijue kifundi kuchiti kwa nini umemuona Lodi Music. Okay. Ukisikiliza hiyo miziki miwili yote ya kuchiti ambayo nimefanya na Lord Music na hiyo ni bebe ambayo nimefanya na Dayo, ni miziki ambayo inazungumzia mapenzi lakini kwenye engo tofauti tofauti na tempo pia tofauti tofauti. Ukija kwenye kuchiti ni ngoma ambayo haina makiki mengi, ni ngoma ambayo imepoa. Mtu anatakiwa sikilize line after line. Unajua ni kitu ambacho unaweza kujifunza ukafurahia ukacheka kikakuumiza kaufanya nini. Kwa hiyo wakati tunatengeneza muziki tunataka tutafute mtu ambaye yani tutaenda naye kwenye hiyo tempo, yani kwamba mtu akae atusikilize haraka haraka. Mimi nilimfikiria Lodi kwenye mwanzo, niliwaza Hasani Mapenzi kwa sababu ni homeboy and na ile kulalamika, nikawaza kitu kama hicho. Sema nadhani pia na ratiba ziliingiliana, nikaja nikamfikiria Lodi kwenye wimbo wa kwanza ambao nadhani wengi tulimtambua kwenye ile kubali, jinsi alivyolalamika na ule wimbo ulikuwa nadhani una kinanda tu hauna makiki. Nikaona anaweza kuua kama hivi. Then tukamtafuta na yeye. Unajua pia unaweza kuwa unamkubali mtu nadhani hapa atafit, lakini kwenye kumcheki mtu akuonyeshe ile chemistry ambayo mnaona hapa tunaweza tukafanya kazi. Lakini mshikaji nilivyomcheki naye akawa poa. Na kuhusu Dayo tulisafiri last year kwenye show, tulikutana mkoa fulani Sumbawanga nadhani. Sasa tu unajua ni story washikaji likaletu tuko sawa nini kuongea bwana mimi na kazi nyingi niko na bwana kuna hii katika ambazo nilimsikilizisha kuna wimbo ambao nilifanya na kwa GHB na kuna huu ambao ni bebe ambao tulifanya kwa T-Touch. Kwa hiyo nikamsikilizisha akasikiliza yeye akapenda huu ambao tulifanya kwa T-Touch. Kwa tukatafuta ratiba yetu vizuri akaenda akaua. Na of course na sidhani kama nilikuwa nimechagua vibaya kwa sababu hata ukisikiliza wameua kinoma noma. Ila sasa changamoto nyingine ambayo labda ambao nimekutana nayo lakini sisemeni ni changamoto. Mimi akati na release hizi na washikaji nao wana project zao wame release. Kama vitu vikawa vimekutana lakini it's okay kwa sababu sisi kila mtu anatafuta ugali kwa njia yake. Huwezi kumwambia usitoe basi mimi sinatoa ile, hapana. Kuna namna ambavyo kila mtu anatakiwa push kwa namna yote. Ila tunaongea tunawasiliana na nadhani ni kama moto ambao umeanza kidogo kidogo utakuja kulipuka. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo mbele ambavyo vipo kwenye project hii. Hizi za mimi na Dayo na Lord Music ambavyo itakuja video na vitu vingine vingi. Tangu niitoe nyimbo mtu aje kuniona nikiwa na Dayo wala Lord Music. Lakini zipo hizo content na zitakuja hapo mbele. Kila kitu kipo kwenye mstari. Yeah. Nice. So far so good. Sikuoni ukiwa kuna muda huwa nasikia unaachia diss track lakini sikuoni ukiwa sana kwenye hiyo dunia. Japo mimi nilivyomuona Boshoo wakati anakuwa alikuwa ni mtu huyo, yani kwamba mtu fulani hivi anaweza kwenye 18 zake autoki salama. Ndio.
Vani kuvai. Yani tukutane nani kwenye mataa posta kule. Afu tutajua tu yani ndo vumbi likitulia ndo wenyewe atajua. Yani nani kayataka nani kayataka. Baada ya kivumbi hapo. Yara. Nani kayataka nani kayataka. Wewe utajimtajua wenyewe mjini huko. Sasa kwa nini sasa hivi ni kama ume change kabisa? Unajua kitamaduni maeneo ambayo wenzako wengi bado wapo akiwemo Lunya anazunguka dis. Anamdisi nani sasa? Freestyle. Yeyote, yani yule disi lake yani yakisha disi aangalie, anasikilizia atakayejibu. Okay, iko hivyo. Mimi nishaelewa swali lako la msingi sana. And wewe unauliza hivyo kwa sababu una huo uelewa, unajua roots huko ambapo sisi tulitokea. You know, unajua kwamba ni sisi ilikuwa noma yani wewe. Ndio maana hata sasa hivi mtu akisema anadisi yani juzi tulikuwa tuna aliposti Baghdad sijui ukienda kwenye posti za Baghdad utaona mimi kuna mtu nilikuwa namuongelea akasema kama vipi tutafute beat tuchane kwa sauti ya Godzilla unakumbuka ile Godzilla hapa interview na mimi nikafikiria nikasema hawa enzi zile zetu tunaachana vile hawa hawawezi kutamka neno kama hili ila kwa sababu sasa hivi unaona kuna dunia ambayo tupo iko hivi my brother ndio. Mimi nimekuwa kutokea mavilingeni huku tamaduni music. Mimi na mixtape 2015 yani niangalie umri wangu lakini na mixtape 2015 miaka 8 kama si 7 iliyopita ndio nimefanya na Duke na Ngwesa kweli sawa ujamaa shari ngoma yangu Future Link na Male Disaster Vina Ghetto Ambassador au ndo niliwashirikisha kwenye ngoma ndio. Yani mimi nimetoka ile nganganga. Si unajua ile? Ndio. Hayo yalikuwa ndo maisha yetu kuchanana mimi mkali mimi noma kupiga mangoma manini. Tukaja tukapata platform sawa. Tulikuwa kwenye anda. Yani mimi mpaka nakuja kujulikana na I mean kuanza kuonekana, I mean kuanza kuingia mainstream. Huko kwenye underground, huko kwenye vilinge, huko kwenye masaifa. Everybody knows about me. Yani kila mtu anajua kuhusu Ninja. Yani kila mtu anajua kuhusu Boshoo. Ah kuna dogo huko hatari. Sisi kilingeni watu walikuwa wanachana lakini ukiambiwa Musketeers wanakuja wanapisha. Watu wenyewe wanakaa kando kwanza. You know, nakumbuka. Zipo clip hadi sasa hivi YouTube yani. Na mimi nilishuhudia kwa macho yako. Kwamba watu watachana lakini sisi tunaekuwa bwana watakuja hata kama mtu alikuwa kule anafanya vitu vyake lazima atakuja. Azime aje sasa. Yeah. Angalia kwa hiyo tulikuwa tunafanya kweli kazi. Unajua lakini sasa baada ya kupata ile platform umeona vile tunavyochana tunaonekana hawa majamaa noma hawa kali au wao wakabadilisha mchongo wakatuambiaje tatizo nyinyi watu ambao mnasifika kwa kuchana wakali mavilingeni na huko kwenye masaifa maboom bap sio yani ile rap yani tunafuata ile misingi amweze kutengeneza mangoma ambayo watu watasikilizika mtapata mahiti mtapata mashows mtapata manini sijui unanielewa. Nakuelewa kwamba nyinyi wakali tu. Yaani Boshoo wewe unachana tu. Ngoma yako ngoma gani? Sawa. Ushanielewa. Yaani ikaja sasa hiyo wanatutengenezea hivyo kwamba ukinyua wakali lakini nyinyi mnachana tu. Amumuone flani. Tunaanza kutajua wale watu ambao sisi tunaamini kwetu kama wameswitch. Hawako kwenu. Hawako huku ambapo sisi ambao tunakomalia. Okay, tukona okay. Fine. Nimba sawa. Maarifa. Aja switch kwamba anaimba anafanya nini? Alibadilisha tu labda mabeat mitindo fulani nini akawa upande ule. Akasogea kwa namna fulani. Wapo waliomsifu na wapo waliomkejeli. Ndio. Na Maarifa alikuwa anachukua kijiji kweli huku mtaani. Lakini huku ambapo sisi tulitoka Maarifa alionekana kama ka snitch tu kama. Sawa sawa. Sio kwa wote. Ndiyo. Wapo waliokuwa na uelewa kwamba this is a game huyu ni kijana tu anatafuta maisha yake. Lakini kuna wale watu ambao wanafanya hichi kitu tunachokifanya kama ni dini ama ni ukoo. Ukifanya kitu tofauti na hicho utakuwa umesaliti na umevunja miko. Nakumbuka nilipigiwa simu na Madii siku hiyo. Naamka na wengi la usingizi simu za Madii naita. Sijengi hata mtandaoni. Yeyara. Wapigie simu wanao ujue. Wanangu. Nani anakumbuka? Kwa sababu ndo mtu wa kwanza nilimpigia Boika.
kuna nini? Oh, anamtisha dogo nasikia. Yani mimi mpaka napigwa okay, simu. Okay. Ameacha simu ili tusiende mbali sana. Mambo yalikuwa mazito kiasi hicho. Hizo story ikabidi tuingilie kati wa ndawa. Mimi nilisikia hicho anachokisema huyu lakini sipo huko kwenye story hiyo. Okay. Okay. My point is namuongelea Maarifa. Hii ni interview yangu lakini namuongelea Maarifa kwa sababu he is my boy kwa sababu sisi tumetokea mask. Na mishe zenu ni hizo na ni vizuri watu kuelewa. Sisi tulikuwa crew, sisi tulikuwa wanne kundi. Tulikutana Kilingeni. Alituchukua Duke. Duke Touch alituchagua mimi Maarifa Big Thinker. Kuna ndugu yetu anaitwa Chief Songea, Mgeru mchengwa jiodari na kuna dogo mwingine wa Kiwalani anaitwa Mo Rhymes. Tulikuwa tupo wanne. Tulikuwa vijana wa Duke lakini kwa bahati mbaya tulichana sana kwenye vilingi. Tulikuwa na ngoma moja tuchuki kwenye inaitwa Kisa ama Chuki. Tulifanya kwenye mixed kwenye EP ya Duke ilitoka 2016. Na mimi mune ndani pia kuna wimbo wangu unaitwa Nilipotoka. Ifanya bonge la ngoma. Exactly. Kwa hiyo Maarifa akaenda hivyo kuonekana kama kasaliti kambi. Then mimi na haso kwamba aliimba Maarifa. I rap. Sema tu kuna namna ambavyo sisi tu, watu walikuwa wametuzoea mabumba fulani ambayo kipindi cha Calligraph walivyo DC hapa ndo wakaonekana jamani nyinyi ndo watu wa kuja kututoa kwenye ridimu. Mko wapi? Kabla sijafika huko. Mimi mwenyewe baada ya kupata platform kadhaa watu wakaanza kunifahamu kidogo. Wakatokea my brother bwana dogo na kwa maapi mimi na kwa makurekodi nikachukuliwa nikapelekwa wanene pale production nikafanya EP yangu ya kwa yote inayemhusu. Kuna ngoma na J Melody toa shavu, kuna ngoma na G Nako, mambo Mtibwa na nini 2020 au vipi? Ndio nikaanza kupush na mimi ndo nikaanza kuingia nini mainstream au vipi bwana? Kwa namna moja nyingine tunapush tunafanya nini? Kama hivyo mwaka jana nikapata show kadhaa hapa. Sijui unanielewa sana. Kwa kuna namna ambavyo nilijiongezea mwenyewe thamani bila kusubutu mtu kuniongezea. Yeah. Mimi my brother ni shy. Yaani kuna vitu nikitaka kuviongea. Mtu leo anaweza kukaa kona udogo. Sijui analegeza bro, haya ni maisha yangu. Mimi nishawahi kuchana Kinasani pale kwa na SMC miaka miwili bila kupumzika hata wiki moja. Bure. Kwa sababu na ninachokipenda. Bure yani kwamba sisi ndo wale watu wa kuamsha. Yaani sisi tukija lazima tuue. Miaka hiyo ilikuwa tunafanya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Miaka hiyo miwili bila kumisi hata mara hiyo. Mara moja. Na ni bure. For free na uli yangu na kuja mwenyewe na ondoka mwenyewe. It's all about hip hop. Yes. Si unajua tulikuwa tunakipenda. Wapo watu walikuwa wanakujaga, wana mitikasi yao. Sisi hatukuwa na mitikasi. Mitikasi yetu ilikuwa ni hip hop. Yaani sisi tulikuwa tunakifanya. Yaani mimi nikija pale nikichana nikiua mtu akishuka akaniambia mwanangu umeua shika buku mbili ndo alhamdulillah. Sijui unanielewa. Sasa hivi kidogo nikibadilisha upepo, naweza kasi vile vile yani sijafanikiwa. Lakini labda nimeongeza namba kwenye streaming. Sawa kidogo. Kama hivyo napata hivyo vi show au sio. Silipwe hivyo kama wao lakini ile inaingia tofauti na ambavyo ilikuwa tofauti na ile miaka miwili. Na sio kwamba eti ninavyosemea Kinasa kwamba kuna watu walikuwa wanalipwa au no, ilikuwa ni kitu yetu, ni sisi wenyewe. Yani tunafanya hamna lokuwa analipwa wala wale walikuwa waingizi chochote kwa sababu hamna mdhamini, hamna nini. Tulikuwa tunafanya kwa ajili ya hip hop. Nakuelewa. Au sio bwana? Nakuelewa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni sehemu ya kwa mtu anavyokuja madogo siku hizi. No, haya ni maisha yetu. Ushaniona haya ni maisha yetu. Sipo wewe upande wa kusema kudisiana sana kwa sababu nimeona nishafanya sana hivyo my brother. Yaani mimi naomba mimi mkali, mimi ndo zangu hizo. Yaani ndo nilipotoka huko. Yaani mimi yaani mtu kimeongelea Boshoo haraka haraka ni dogo wa michano ama anajigamba yani yeye noma yani umwezi yani. Nakuelewa. Yaani ndo style zangu lakini nimefanya hivyo sana nimeishia kupewa tano. We noma, we mkali na kuwa na matukio. Yani na kuwa napita kama na matukio tu. You see, awa loto ngoma kumdiscard glaff ndo wapo, yani mimi nimependa. Kwa sababu watu wengine walitoa hizo ngoma zao nyingine hata wa mdiscard azikupewa nguvu hiyo au kupata mashavu hayo au kupata namba hizo. Lakini wametoa mdiscard glaff wamepata namba. Sio dhambi, ni vizuri watu wameongeza mashabiki wapya. Hata kama aliona ile si atarejea kazi zake za nyuma, ataona kazi nzuri ataona. Lakini pia ambao wakumdisi watu wasione kama sijui nini. Kwa for me yani nimechukulia tu yani sijui ni yekeje yani waliofanya sawa, wasiofanya sawa, wanaofanya mapiano haya, mwisho wa siku haya ni maisha yetu. Huyo anayekwambia mwanangu unaligeza sana chana hivi.
anakisikiliza nyimbo leo anakuambia hii goma kali jingine lini. Kwa muda mwingine inabidi tufuatishe watu ndio wanachokitaka, mashabiki ndio watu wetu, lakini muda mwingine na wewe mwenyewe inabidi uweze kujiongeza kwa sababu haya ni maisha. Yaani mimi my brother maisha. Mimi sasa hivi yango yangu kubwa. Watu wanasema ah usitegemee muziki sijui nini. Mimi nautegemea muziki. Nakuelewa? Mimi nautegemea muziki. Kwa hiyo nitafanya chochote kile ambacho nitakuwa kwenye misingi ambayo mimi nimejiwekea. Kwamba sitoki kwenye misingi yangu, mimi nita rap. Hata kama beat itabadilika itakuwa ya taarab, still mimi nita rap. Tatengeneza mziki wangu, sintovaa uchi, sitoimba matusi, sitovunja sheria. Hichi ambacho naona nikifanya hivi ndio itakuwa biashara. Mimi ukinifuatilia na binjuka binjuka, nimetoka kwenye drill pose nimefanya. Huku ukija kusikiliza hiyo na T-Touch sijui na Dayoni bebe nikapuka, ukija kusikiliza hii na kucheat na Lord Music limepoa na lina boom bap humo ndani. Kwa unajaribu kubinjuka binjuka kuangalia namna gani tutapata tusu moja ambalo litatufikisha hapo ambapo tunapasubiria siku zote. Sawa, kazi ya Boshoo na na Lord Music hapa inaitwa kuchiti, tunaanza nayo ushelewe. Tuna double release za Boshoo. Maneno yamekuwa ni mazito kweli kweli. Mazito mpaka nimejikuta nataka nilie. Unalia eh. Unaelewa? Ni mpaka Boshoo imefikia tu amemtoa machozi Didi Diana. Kiukweli. Kwa sababu ndo ukweli ambao wanazungumza na ni maisha yao kweli haya. Bane. Sababu kuishia kupewa tano ni kitu kibaya sana. Lord Music on me. Sasa. Ah! Kwa hiyo tunasikilizia machupa tu mwanangu. Hey, Mungu ni mwema, Mungu abariki. Hivi karibuni tunakuja na machupa yetu yote mawili, lakini kwa utaratibu tutaanza na moja baada ya lingine. Tutegemea tu bunifu hali ya juu kama kawaida yangu, lakini watu waendelee kusupport muziki mzuri. Ngoma zinapatikana kwenye platform zote. Mimi natumia Instagram kama boshoo_ze_sun, natumia TikTok kama Boshoo Ninja, Twitter kama Boshoo Ninja, na kongeneko huko kwenye platform kama YouTube natumia Boshoo Official. Watu waendelee kusupport muziki mzuri, watu waendelee kusupport vijana. Ngoma hizo zimetoka Boshoo Ninja, Tanga Boy, Korogwe's Finest, na hata hapa jamani. Ongea kutoka tu ndio imeishia hapo. Tatua ngoma ile. Magoma yalie, of course, unajua kitu kizuri akijifichi kama hivyo tunaendelea kujipambanua. Unajua hiyo. Na mimi still unajue napiga ya madude lakini ma freestyle kama kawaida. Mimi na session zangu gift freestyle. Eh, hafu mimi watu wananichokozaga mimi nikijibu naonekana gamgomvi. Na kuelewa, si unakuja heavy. Wakina disaster. Sijui wakina Jesus. Mimi hakuna mtu niliwahi kumtajaga. Wote anaokuambia wameanza kunitaja mimi. Ndio. Wote hao. Lakini mimi nikiongea dogo ujue huyu udogo wewe. Umemongelea huyo wewe. Wewe huwezi kumongelea huyo huyo muwezi. Mimi nimekwambia na muweza. Mimi nimemwambia tu jibu lake hilo. Yeye anajua mimi na muweza au simuwezi. Na kuelewa. Yaani yeye ndo anajua. Hii ni rap my brother. Mimi nilicho kitu ambacho nakiamini kwenye rap sasa hii. Rap unavyo rap. Rap unavyo. Kuna watu wa Moyo FDQ wanamwona juu kuchana. Ni kweli? Sio unanielewa. Kweli. Kwa hiyo wewe rap unavyo rap. Mimi kwanza mimi na ndugu yangu ambaye hata hapa nitaka kuja na haya. Ndugu yangu kabisa. Rapa wake bora country boy na Lunya. Mimi hata nikubali na tunalala wote tunaamka wote. Lakini ngoma zake hizo. Sawa sawa. Huwezi kumkuja. Yaani mtu anachokipenda. Kweli. Yaani mtu na anachokipenda na anachokimlazimisha. Rap unavyo rap. Utakuwa na mashabiki wako na huyu mtu atakuwa na mashabiki wake. Kwa ni wewe namna kubinjuka binjuka uweze kuchukua huyu wa yule wa huyu wa yule waweke sehemu moja tuweze kwenda. Twenzetu. Mwanao kavaa cheni ya O-block. Wewe hatari. Hatari. Unakubali sana wewe. Mimi pia nimevaa nani yao. All the family. Wanasawala wao soka kawaida wakina nini daki wale wanafanya kazi kubwa. Wazee wa O. O-block. Noma sana. O-block. Eh bana, pamoja sana Boshoo. Eh bwana, nashukuru sana na furahi kuwepo hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana na mimi madudu yatalia sana. Muhimu. Yeah man. Sawa, tunaikamilisha show na kazi ya Boshoo kuchiti, tunairudia tena. Kwa sababu leo ni siku yake mwanangu. Tukama dakika 3 hivi. Hii inakwenda kutukamilishia. Iko na Lord Music. Enjoy muziki mzuri.